Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu ndugu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Leo Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huu. Ikiwa zimebaki siku chache watu wanaelekea kusherekea sikukuu inayoitwa Christmas kwa Wakristo. Sasa leo nataka nikupe jambo la tofauti kidogo. Kwamba hiyo sikukuu usisherekee kwa sababu ni upagani. Kwa hiyo kusherekea birthday yoyote ni upagani, na kusherekea kitu kinachoitwa kuzaliwa kwa Yesu ni upagani. Unatenda dhambi, usipotubu unamuuzi Mungu. Kwa nini upagani? Acha kwanza nikuoneshe namna ambavyo wako watu waliokusherekea hiyo sherehe kwenye Biblia na namna ambavyo hizo sherehe ziliendeshwa. Mtu wa kwanza aliyekusherekea hiyo sherehe ya kuzaliwa ni Farao. Utasoma kwa muda wako kuanzia kitabu cha Mwanzo sura 40 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 23. Utaona wakati Farao anasherekea sherehe hii, utaona kulikuwa mnyweshaji na mwokaji waliota ndoto wakiwa wapi? Gerezani. Yusufu kwa ufahamu aliokuwa nao akafasiri ndoto ya wote wawili, ya kwamba mmoja mwokaji atarudishwa kazini, lakini mnyweshaji atarudishwa kazini, lakini mwokaji alitafsiri kwamba baada ya siku 3 atafanya nini? Atapoteza maisha kwenye sherehe ya nani? Ya Farao. Weka alama hapo, kupoteza maisha kwenye sherehe ya kuzaliwa ya nani? Ya Farao. Lakini sherehe ya pili iliyowahi kurekodiwa kwenye Biblia kuzaliwa ni sherehe ya Herode. Herode alifanya sherehe, na wakati anafanya sherehe unaona kuna ahadi alitoa, na mtoto wake akacheza. Waswahili wanasema kakata mauno, kama wana dunia wanavyocheza wanavyofanya, akacheza. Na huyu mtoto mzee alikuwa amemwahidi zawadi kwamba taka chochote nitakupa. Kale katoto kakaenda kwa mama yake, niombe nini? Mama yake akamwambia, mwambie nataka kichwa cha Yohana kwenye kombe. Unakumbuka Yohana? Unakumbuka mtumishi wa Bwana ukemea? Alimwambia Herode, huyo mwanamke aliyemuoa Herodia, huyo ni mke wa ndugu yako, ni dhambi mbele za Mungu. Yule mwanamke kalipa kisasi. Kale katoto kakaenda kwa mfalme, nataka kichwa cha Yohana kwenye kombe. Wakati anasema nataka kichwa cha Yohana kwenye kombe, Herode kahuzunika sana, lakini kwa sababu alitoa ahadi sio tekelezeka, ikabidi alitoa ahadi akiwa kwenye furaha. Ikabidi afanye nini? Agize wakamtoe Yohana gerezani wamkate kichwa. Hiyo ni sherehe ya nini? Ya kuzaliwa. Imeambatana nini? Na kukatwa kichwa. Sio, unanielewa ndugu? Haya. Aina ya tatu iliyorekodiwa kwenye Biblia ni wana 7 wa Ayubu. Katika Ayubu 1:4, wana 7 wa Ayubu kilichowapata ni kifo. Hao wana 7 wa Ayubu walikuwa wanazunguka kusherekea birthday zao wanasherekea, lakini Ayubu alikuwa na wasiwasi, yamkini watoto wamemtenda Bwana dhambi. Ndio ujue kwamba hizi sherehe haziambatani na uongo. Mungu hayupo kwenye hizi sherehe. Yamkini wamemtenda Bwana dhambi, kwa alikuwa anachukua sadaka, ng'ombe 7, kondoo 7, anachinja, anawatolea watoto wake sadaka, kwamba yamkini watoto wamemtenda Mungu dhambi, kwa akawa wanaogopa, anawatolea sadaka. Lakini kipi kilifuatana na watoto? Ni kifo. Wote walikufa. Ndugu yangu, kwa nini nasema usisherekee sherehe ya nini? Ya kuzaliwa kwa Yesu ama kuzaliwa kwako mwenyewe. Umeona zilivyoambatana na matukio, na ndivyo zilivyo sherehe zinazoitwa za Christmas, zinaambatana matukio yale, matukio ya mauaji, matukio ya vijana kwanza kuingizwa kwenye uzinzi na washarati, matukio ya watu kunywa pombe na kulewa, matukio ya kuvunja ndoa za watu, matukio ya kuharibu familia za watu, matukio mabaya yote tunayajua yanafanyika, yote tunayajua yanafanyika. Alafu nitakwambia Wakristo wana sherehe gani? Nitakwambia wewe unaingiza unafikiri wote wanaosherekea sherehe ya Kikristo. Sio ya Kristo, ni Wakristo wapagani ndio wanaosherekea inaitwa Christmas. Sasa unakuta mchungaji, haiwezekani, hiyo ni sherehe imeanza enzi na enzi. Ujui imeanza lini? Wewe ujui hiyo sherehe imeanza lini? Yesu alisherekea, mitume walisherekea. Imeanza lini? Imekuja kuingizwa hapa na kanisa Katoliki chini ya uongozi fulani. Wewe unaingiza tu kwa sababu ujui inasherekewa nini. Wewe unasherekea tu, namkosea Mungu. By the way, nitakwambia Wakristo hatuna sherehe. Wakristo, kuishi na Kristo kila siku ni sherehe.
na shetani hilo naliogopa. Sisi hatuna siku eti kwamba hii ndo siku ya kupumzika, hii ndo siku ya kustarehe. Kila siku sisi ni pumziko. Ndio maana unaiga wengine wa Sabato wanasema tunatakiwa Jumamosi tu ndo tupumzike, na wao unasema si starehe 25. Wewe ujui sisi pumziko yetu ni kila siku. Kila siku sisi tumepumzishwa na dhambi, kila siku tunasherekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Acha niseme hivi. Unajua kwa nini nasema kusherekea birthday ni upagani? Kwa hoja 5. Sababu 5 zinazoeleza kwa nini kusherekea birthday ni upagani. Hoja ya kwanza, kwa nini kusherekea birthday ni upagani? Hoja ya kwanza, hakuna kumbukumbu yoyote ya kuzaliwa kwa watumishi wakubwa wa Mungu au watumishi wa kweli wa Mungu iliyorekodiwa katika Biblia. Njoo Adam, njoo Nuhu, njoo Musa, njoo Nuhu, njoo Ibrahim, njoo Musa. Ibrahim alitajwa kama rafiki wa Mungu, Musa kipenzi cha Mungu. Angalia Daudi, hakuna uoni hapa, lakini tunaona Daudi akisha kufa. Tunaona sababu ya pili, vifo vya watumishi wakubwa wa Mungu ndivyo vilivyorekodiwa kama Biblia inavyosema, heri siku ya nini? Siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa, katika Mhubiri sura ya 7 mstari wa kwanza. Umeona, katika Mhubiri sura ya 7 mstari wa kwanza. Kwa hiyo tunaona watumishi wakubwa wa Mungu vifo vyao ndo vilirekodiwa, lakini kuzaliwa kwao hakukurekodiwa. Si unanielewa ndugu? Unanielewa rafiki? Kwa hiyo ndio nakwambia watumishi wa kweli wa Mungu hakuna rekodi yoyote inaonesha kuzaliwa kwao, lakini vifo ndo virekodiwa. Ndio maana Biblia inasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Lakini jambo la tatu, isitoshe, wako watumishi wa Mungu waliolaani. Watumishi wa Mungu walilaani siku zao za kuzaliwa. Watumishi wa Mungu walizilaani. Sasa wewe unasherehekea siku ya kuzaliwa ambao wenzako walilaani, wenzako walichukia, una furaha gani wewe? Na kuuliza una furaha gani wewe? Tupo kwenye mapambano makubwa. Kila siku ya Kristo tunatakiwa tuendelea kupambana na nguvu za giza na huku tukifurahia kwa uzima tulio nao na ushindi tunaopata kupitia Kristo Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hawa watumishi wa Mungu akiwemo Ayubu mwenyewe katika Ayubu sura ya 3 alilaani siku yake ya kuzaliwa. Alilaani. Yeremia katika Yeremia 20:14 mpaka 18 alilaani siku yake ya kuzaliwa. Mpaka asema laaniwa hata yule mtu aliyempelekea baba yangu taarifa kwamba mtoto wa kiume amezaliwa. Walilaani siku zao na hawakuwahi kusherekea siku zao za kuzaliwa. Hawakuwahi. Kwenye Biblia wote wamekuwa kilaani siku zao za kuzaliwa. Hiyo ni hoja ya 3. Hoja ya 4. Hakuna mtumishi yoyote kwenye Biblia wa Mungu, kwenye Biblia aliyerekodiwa akifanya sherehe ya kuzaliwa. Hakuna. Na tumeona hapa waliorekodiwa akifanya sherehe ya kuzaliwa ni wapagani, akiwemo mfalme Farao na mfalme Herode, na wale watoto wa Ayubu nao walikuwa ni wapagani. Baba yao ndo alikuwa muamini mcha Mungu, lakini watoto wake walikuwa wapagani, wapenda kula bata. Na ndio maana Mungu alivyoona Ayubu anaweka moyo wake kwa watoto, mara anatolea sadaka, na akasema wewe tuwapoteze hao ili Ayubu atengenezwe vizuri. Si unanielewa ndugu? Ndio maana utaona hao watoto walikufa, walikuwa akifanya sherehe za kipagani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa tumeona hapa, ndio maana Biblia inasema kwamba katika Mathayo 15 kuanzia mstari wa 6 na 7 asema watu hawa ni bora, ni vema alivyotabiri Isaya kwamba wananiheshimu kwa midomo yao na vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami, wakifuata mapokeo, wakiyazingatia maagizo ya wanadamu, wanafuata mapokeo ya wanadamu. Sasa tumeona haya, hakuna ile rekodi, ni mapokeo ya wanadamu ambayo walikuwa wanapokea watu wa mataifa. Watu wa mataifa ndio waliokuwa wanasali na zilikuwa zinaambatana na vifo na mauaji. Sema amen. So sherehe zote za siku ya kuzaliwa zilizorekodiwa kwenye Biblia namba 5 sijui hazikumpendeza Mungu. Hoja nyingine, sherehe zote zilizorekodiwa kwenye Biblia hazikumpendeza Mungu. Sherehe zote zilizorekodiwa kwenye Biblia hazikumpendeza Mungu. Utaona
Farao utaona, Herode utaona. Herode alimkata Yohana kichwa, na watu wengi watakata vichwa kwenye hiyo sherehe unayoiendea wewe tarehe 25. Kuna watu wanakatwa vichwa na shetani, kuna watu wananyongwa, kuna watu ndoa zao zinanyongwa, kuna watu familia zao zinaharibiwa, kuna vibinti vinaenda kuingizwa kwenye uzinzi, vingine vinaenda kubeba mimba, kuna watu wengine wanaenda kunywa pombe na kulewa na kuumwa ugonjwa wa kansa, si mapafu, maini. Shetani anaenda kunyonga watu, ndio sherehe anazozifanya. Unakuta mchungaji haina. Wewe mshiriki, unapona mchungaji mbishi hataki kufuata neno, wewe toka hapo. Kiongozi kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni. Usiwe mbishi na jeuli. Njia hii ni nyembamba. Toka, nenda kwenye makanisa ambao unaona kweli wanahubiri kweli ya Mungu. Asikumiliki Mungu, ndo anayemiliki roho za watu. Wewe sio wa kumilikiwa na mchungaji. Unapoona mchungaji afuati neno, anakengeusha, anafuata mapokeo ya wanadamu, toka mali hapo, ponya nafsi yako. Hizi ni nyakati za kujiponya nafsi yako wewe mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo la 5, si la 6, utahesabu mwenyewe. Biblia inaona siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. Siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. Mhubiri 7 kuanzia mstari wa 1. Siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. Na jambo la mwisho, Biblia imekataza watoto wa Mungu wasijifunze njia za mataifa. Biblia imekataza watoto wa Mungu wasijifunze njia za mataifa. Katika Yeremia 12 mstari wa 3, Yeremia 12 mstari wa 3 mpaka wa 3, wapagani walisherekea na mauaji yalitokea. Alafu wewe mwana wa Mungu nani unataka kuige sherehe za kipagani? Amezaliwa Yesu, amezaliwa. Wewe Yesu alizaliwa tarehe 25. Na kuuliza wewe, Yesu alizaliwa tarehe 25, unajua kuzaliwa kwa Yesu imerekodiwa kwenye Biblia. Kwa nini yeye mwenyewe akusherekea? Yaani wewe unakumbuka kuzaliwa kwa Yesu baada ya kusherekea ukombozi wako, kufufuka kwake kila siku ya maisha yako. Ikiwa umefuka pamoja na Kristo, yatafakarini aliyo juu, aliko Kristo ameketi katika mkono wa Mungu, wa kuume wa Mungu mwenye nguvu, na uhai wenu ulifichwa ndani yake. Wewe unasherekea kuzaliwa? Acha kufuata upagani wewe. Na madhehebu na dini zinazosherekea zinafuata upagani. Tena wengine ni wacha Mungu wazuri kabisa, lakini hapa wamefungwa na shetani. Tunaumia tunapoona kanisa la Mungu linajiingiza katika mambo ya kipagani. Sisemi kwamba wote wanaosherekea hao ni wana wa shetani. Kuna watu wa Mungu kabisa waaminifu, wanampenda Mungu kutoka kwenye mioyo yao ndani, lakini wamefungwa hapa na shetani, kama alivyo baba wa uongo, analipotosha neno ili kuwafanya watu wapotelee mbali. Na kuamuru, ewe adui, achia watu wa Mungu, na wewe urudi, masikio yako yafunguke, usikie. Kwa nini usikii? Kwa nini umekuwa kiziwi? Kwa nini umekuwa kipofu uone? Bwana Yesu asifiwe sana. Msifuate, msiige mataifa yanayofanya. Hata tukisoma Walawi 18:3, Biblia inasema msifanye kama matendo ya nchi ya Misri kule mlikokuwa. Msifuate hukumu zao. Mungu ametukataza. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, nawe kwambia, ndio maana nakwambia kwa nini haipaswi kusherekea hiyo inaitwa Christmas. Nimekwambia mambo kaza wa kaza, kwamba moja, kuna kumbukumbu yeyote ya kuzaliwa watumishi wakubwa wa Mungu iliyorekodiwa kwenye Biblia. 2, nikakwambia watumishi walilaani siku zao za kuzaliwa. Umenielewa? 3, nikakwambia hakuna mtumishi wa Mungu yeyote kwenye Biblia aliyerekodiwa akifanya nini? Akifanya sherehe ya kuzaliwa. Hakuna. 4, sherehe zote za kuzaliwa hazikumpendeza Mungu, sababu ziliambatana na mauaji na mambo ya kishetani. 5, Biblia inaona siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. Biblia inaona siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. 6, Mungu amewakataza watoto wa Mungu wasige njia za mataifa, wasifuate njia za mataifa. Mungu wa mbinguni akubariki kama mtalitii neno hili na kutokufuata njia za mataifa na kukimbia inaitwa siku ya kuzaliwa, birthday, amezaliwa Bwana, amezaliwa Yesu. Acha upagani. Utaliwa kichwa na shetani. Shetani ataharibu maisha yako. Shetani ataharibu uhusiano wako na Mungu. Rudi kwenye njia ya kweli. Kimbia hayo makanisa yanayosherekea upagani, yanayofuata upagani wa kishetani. Nenda sehemu ambao watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kumshirikisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Epuka upagani ndani ya wiki hii. Epuka ushetani, na Bwana awe pamoja nawe. Amen.